matokeo ya kura ambayo yametolewa kufikia sasa japo si rasmi kulingana na IEBC. Turejee katika ukumbi wa Bomas ambako ndio shughuli yenyewe itafanyika na tangazo rasmi kutolewa hususan katika kinyang'anyiro cha urais. Tupate kujua nini ambacho kinaendelea kutoka upande huo. Loft Matambo amekuwa akifuatilia mikutano na wanahabari ambayo imekuwa ikifanywa na IEBC. Loft, kufikia sasa hali iko vipi? Je, bado wamepokea zile fomu ambazo walikuwa wakisema kwamba wanatarajia kuzipokea kutoka maeneo ya maeneo bunge kuhusiana na uchaguzi uliofanywa? Nama, shukran sana mwenzangu Zubeida pamoja na Ali Manzo studioni. Kusema ukweli, kama walivyotaja, ni kwamba ni hapa ndo kitajulikana, julikane mbivu na vile vile mbichi iwapo ipo. Lakini kwa sasa, kumbuka leo ni siku ya pili, tuna siku saba kusubiri. Ila kama walivyoarifu wanatume hawa wa IEBC, manake wametuahidi kwamba kila baada ya saa tatu watakuwa natujulisha na waendelea ama kuwajulisha wa Kenya. Na walivyotujuza ni kwamba watakuwa katika muda wote kutoka sasa wanaanza kuthibitisha na vile vile kufanya uhakiki wa zile fomu 34 a ba na vile vile cha ambayo itatengenezwa kutoka hapa. Iwapo mpige picha wangu atakuonyesha kwa mbali tu, ukiangalia ule mviringo pale, hawa ni makamishna na vile vile maafisa wa IEBC ambao wamejipanga na shughuli hii karibia kuanza. Kule nyuma kabisa kuna mtambo wa kupiga chapa, na hali ilivyo ni kwamba watapokea fomu hizi 34 a na ba, alafu zile fomu watazituma kutoka kwenye tarakilishi zao hadi kule nyuma kwenye ule mtambo wa kupiga chapa. Alafu kule nyuma katika mtambo ule utatoa chapa 8 za kwanza za kila rais, alafu vile vile chapa zingine za maafisa wote hao kwenye huu mviringo pamoja na makamishna ambao watakuwa wanathibitisha na kuangalia fomu baada ya fomu kulingana na yale matokeo ambayo tayari yako katika tovuti ya IEBC. Alafu Zubeida, na faida mtazamaji ni kwamba baada ya kuthibitisha zile fomu 34A na B, watatengeneza sasa fomu 34C ambayo ile fomu ndio itatumiwa hapa na bwana Wafula Chebukati kuweza kutangaza mshindi ni nani. Kwa hivyo kwa kweli naweza sema kwamba shughuli hii labda katika sekunde chache zijazo itakuwa inaanza rasmi, ili kwamba waone itakuwa namna gani katika hali hiyo ya kuhakiki matokeo hayo, Zubeida. Na Lofti, kabla haujaondoka, walitangaza awali kuwa meza hiyo ambayo umeitengeneza ni kutoa nafasi kwa wale mawakala walioidhinishwa kusimamia vyama mbalimbali vya siasa. Je, kuna mawakala ambao tayari wamefika katika ukumbi huo wa Bomas kuweza kukagua zile fomu ambazo zinawasilishwa kutoka maeneo bunge, na iwapo mmezungumza nao wanasemaje? Sijazungumza na wakale yote, lakini nimefanya udadisi wangu na wale makamishna pale chini wakanihakikishia kwamba kulingana na taarifa ambazo tumepokea kwamba wamewaalika. Manake awali, kumbuka, Askofu Peter Karanja wa muungano wa makanisa hapa nchini ametoa taarifa kwamba wamekuwa na mkao na IEBC, wawakilishi wa vyama mbalimbali vya wagombezi wa urais, na wakaahidi kwamba watakuwa hapa kuangalia vile vile wale maajenti kama ulivyotaja. Lakini makamishna wamesema kwamba shughuli hii kianza rasmi hao washatoa mwaliko. Kwa hivyo lao hao ni kusubiri kama watakuja waendelee, kama hatakuja shughuli lazima iendelee kwa maana washawaalika. Na mkono wangu kushoto huko, hawa ni wale waangalizi vile vile wa kimataifa na wa hapa nchini ambapo ukiangalia hawajajaa kweli, lakini hawa pia wanafaa kuwa wanaangalia, wanahesabika kama 10 hivi 15 lakini viti vingi. Hawa pia wanafaa kuwa wanahakikisha shughuli hii ya uhakiki wa hizi fomu na yale matokeo ambayo tayari yapo. Kwa hivyo kwa kweli ni kwamba mwaliko umetolewa, lakini ni hao wenyewe wachukue jukumu la kufika hapa ili kuweza kuthibitisha kama hakikisho hili ama uhakiki huu wa hizi fomu pamoja na matokeo yale uko sambamba kama walivyotangaza na kuahidi wana IEBC, Zubeida. Naam, na tutakuwa tukirejea kwako Loft muda usimuda uweze kutueleza mengi zaidi kuhusiana na hali hiyo, kwa sababu ndio imekuwa ikizua wasiwasi hii leo, wengi wakisema kwamba hawajakagua zile fomu. Tunatumai kwamba watafika na kuweza kuzikagua kabla ya matokeo rasmi kutolewa. Ni Loft Matambo akiwa katika kituo jumlishi cha kitaifa ambako kura hesabu ya mwisho itatolewa kuhusiana na washindi hasa kwenye kinyang'anyiro cha urais. Tuingie sasa katika eneo la Mwatate.